en más con una polling station para que funda más llamo de huida de cura. Entonces yo los hombres decir, en más con una primary, ay, me voy a romper de cura, déjame ver con la. Sasa, la verdad que aquí hay lakini watu wangu wa Makunga nataka niwaambie mimi asante ngine za kusema niko fanyia kazi. Kwa sababu kwanza kula leo mashosho. Ewe bwana, ewe mwakasi, ewe mtu, ewe mashosho. Sana baba kana kosi ukampigia kura. Lakini mimi the best I can do ni ku make sure kwamba mwenye mchungaji amesema. Weka mbele upande wa masomo. Nimesema kwamba it is a must ya kwamba kila mtoto apate masomo. Ndio umeona for the first time in history ya kwamba mambo yetu ya basari inawekwa na inapatiana uwazi bila kujua wewe ni wa kabila gani, wewe ulipigia mimi kura au kunipigia, hiyo ni haki yako. Ndio ukaona karibu 40 million yote ilienda kwa day school na watoto wetu walipata basari bila mapendeleo yoyote. Pesa saa hii na support watoto kwenda kule Wanga Technical. Wanasoma certificate, wanasoma diploma bila kukuuliza chochote. Na hiyo ndio kazi ya management. Tumeona saa hii watoto wetu mtaanza kuona ile KMTC ya Shiana. Nileta saa hizi imekuwa independent na tumeanzisha the School of Nursing. Na tunaanza kuanzisha the School of Clinical Medicine mwezi wa March. So hiyo ndio kazi ambayo mimi kama kijana wenu na wafanyia. Otherwise nataka niseme asanteni sana kwa ile support ambayo mezidi kunishika kama kijana wenu. Hii safari yetu ya kupigania mambo yetu ya Mumias tulianzia hapa. Na nikapigwa kwa sababu ya kusema ukweli. Lakini naomba maombi na naomba kwa nataua. Sahale sababu ndio naambia. Nikamwambia ukishinda itafanya kazi chini ya mkono wangu. Na leo ile tunasema Mumias inafanya kazi na juzi mliona kwa bunge. Wakati wa bunge wengine wote walikuwa na vote at yes, mimi ni mtu wa msimamo. Pastor wetu ametuambia hapa lazima ukwe strong usiwe kidharau. Mimi nikamwambia Kenya yetu iko nyuma sana na iko na mambo mengi ambayo yanafaa kutatuliwa. Uwezi toa NHIF na unasema SHA na SHA haifanyi kazi. Wewe unatupeleka wapi? Na hiyo ndio vitu nikasema siwezi piga kura ya kufukuza deputy wako kwa sababu hiyo inihusu. Kwa sababu hiyo mambo ambayo ni mambo yanayohusu sisi. Ndio nataka kuambia kwamba lazima usikize wa Kenya. Mkatoa ile ya UPA, watoto wetu walikuwa natibiwa bure, saa hizi watoto wetu watibiwi. Mnatuambia mnatuongoza. Ndio tunasema lazima rais usikize hata kama umeshaweka bunge katika mikononi mwako. Lakini mimi nasimama na ukweli na nasimama na wananchi wa Kenya kuambia kwamba lazima usikize wa Kenya kwa nataka uwasaidie kazi, kufanyie kazi bila ulikuwa. Saa hizi tuliwaambia mambo ya mashares. Ukiangalia barabara zetu, hata hii ya kutoka hapa Shanda, ikienda kule na Mangolo, ikienda kule na Mbacha, zote zilisimama. Ukiona ile ya kutoka Kakamega ikienda huko, zote zilisimama. Baada ya nyinyi kuwa pale, na nyinyi mlikuwa mmeenda agreement na kina Msalia na kina Wetangula at 30% ya development. Nataka niwaulize zile mabarabara, mbona msiseme hizo barabara zenye zilikataliwa hizo zenye zistori, msimalize hizo barabara. Mnatuambia mambo ya maposition. Hata mimi juzi niliwaambia niko kule Busia. Wajangu labda ukiwa speaker unisaidie kwa bunge, ana nikibeba mkono unisaidie unichagui, sasa unanisaidia na nini? So ndio tunasema lazima watu wetu wapate mabadiliko, wapate maendeleo. Na wasipofanya hivyo siku moja nitakuja kuwa president kabla kuwa president. Asante sana. Kwa hiyo mengi, asante sana, niko na mchango wangu.